usaidizi kwa makadama wenzetu wenye wako huku Saudi Arabia na kwa maagency zetu za Kenya. Kwa wale wote wenye natusikia na wenye wanasikiza sauti yangu, tumekaa place inaitwa Hafan Albatin. Ofisi yetu inaitwa Hostels Recruitment Agency. Tumeomba usaidizi hapo mwanzo na tujawahi saidika. Wote tulikuja kufanya kazi ya nyumba, lakini tukifika huku tunahusishwa kama masex workers. Hakuna chakula, tunadhulumiwa, tunatreteniwa kuuawa. Yaani tuko na shida tu. Tunataka tu usaidizi. Tumepiga simu kwa maagent wetu wanatuforce tuseme tuko sawa na tuko sawa. Tunaomba tu hii video mtusaidie itrend kabisa, watu wakuje kututoa huku. Turudishwe tu nyumbani, juu hatuna hata ya kukalishwa huku na hakuna kazi. Wengi wetu tunaumia, watu wamekaa huku more than 3 months kwa hostel. Hawapelewi kazi, ukijaribu kuteta, unakuja kupigwa, unaumizwa, na ofisi haiongei. Ama, kitu ingine yenye wanakuambia, wanasema, upige simu nyumbani, wakuja kukutoa hapo. Kipigia agent wako harespond. Tunaomba tu hiyo usaidizi. Mtusaidie tu kabisa, tutoke hapa hivi. Juu, tunaona Kifo na Macho, juu mtu akikutrete na anakusimamia, mpaka ofisi yenyewe inatuambia inaweza tufanyia kitu yote inafikiria kutufanyia. Hata tukiwa wasichana 200 itatuua na hakuna mali tutawapeleka. Mtusaidie tu waki, mtusaidie tutoke hapa. Ni msaidizi tunaomba. Habari zenu, hapa mnavyotuona tuko wasichana kutoka Kenya, tuko Saudi Arabia kwa hii ofisi ya Horses Elect Recruitment iko Hafal Albatin. Tulikuja na hizi ofisi Fredis, Talent Gateway na Cross Africa. Huku tumefungiwa kwa hostels. Hizi hostels hazina maji, haina AC na hii joto yote ya Saudi Arabia. Chakula ni kidogo yenye tunapewa tugawane watu wasichana hao wote. Hatuna pads na sisi ni wasichana. Mattresses zimejama ma periods. Tunafosiwa kuziosha juu we got no otherwise. Tumekaa huku for more than 2 months. Hatujapata usaidizi. Agents wa Kenya wameshikana na hii ofisi ya huku Fredis. Hii ofisi ya Horses. Hawatusaidi, wanatuforce turudi kwa mabosses wenye tulitoka. Na huko tulitoka juu ya kuhalasiwa. Kuna wenye walikuja wakiumwa na tumbo hatujui chenye walikula. Kuna wenye walikuja wamechomwa miguu na Clorox na maji moto. Kuna wenye walikuja wamevujika mikono. Kuna wenye walichapwa na wakatupwa nje, ikabidi walale mpaka kwa police station. Hapa hatuna usalama. Juu in case of any accident like gas kulipuka, hatuwezi ona kwa kupotelea. Juu tumefungiwa kutoka asubuhi mpaka jioni saa 4. Na hiyo saa 4 anakuja anatupea mchele kidogo na viazi 3. That's the only diet we take. Tumechoka kukaa huku, tunaomba mkuje mtusaidie. Juu hata huku tunakaa tunachapwa na mwenye anaangalia hii hostels. Hatuna wa kututetea. Tunaomba tu mkuje mtusaidie. Wenye wanataka kurudi Kenya warudi, wenye wanataka kutafutiwa kazi watafutiwe. Juu hata wengi wetu tulitoka kwa mabosses na hatu kulipwa. Na tukiitisha kwa ofisi, ofisi haitusaidi. Juu inaturudisha kwa yao mabosses. Hapa tumefungiwa, tuko nyuma za ofisi, building iko hapo, tumefungiwa huko. Tunaomba, mtusaidie. Msikie tu kilio chetu, juu tumelia na tunateseka. Mkuje tafadhali mtusaidie.